Mimi naitwa Hamidu Hemedi Mvungi, jina maarufu naitwa Hamidu Site kwa jina la biashara naifanya real estate Kigamboni. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza mama kwenye safari yake ya Royal Tour, ambayo nataka kumpongeza na kusema mama ametendea haki nchi. Sasa katika pointi hiyo ya mama, ameenda kusakanya chakula huko. Sasa wageni wanakuja nyumbani kuja kutafuta kula chakula, watakaa wapi? Watakilia wapi? Sisi kama Hamidu Site tumeangalia na tukaona kuwa tuna sababu ya kujiandaa kwa kupokea hawa wageni wanaokuja Tanzania, kwa sababu mwisho wa siku watakapokuja, tunaamini watakuja wageni wengi, lakini wataishi wapi au watakaa wapi? Sisi Hamidu Site tunasema tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni. Ndio maana tukasema na tuwahi kwenye jambo hili wakati liko motomoto. Sio watu wanakuja ndio tunaanza kujiandaa. Sisi tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya wageni. Tunasema mama, hongera sana, karibuni sana wageni wetu. Tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea mainvesta wanaokuja, ambao tunaamini kuwa wanapokuja wanahitaji sehemu za kukaa. Lakini na sisi Watanzania ambao tulichangamkia fursa iliyofunguliwa nchi yetu na mama kwa ajili ya kufanya uwekezaji mkubwa, sasa tufungue na sisi macho yetu kuangalia jinsi gani ya kuona kwa haraka jinsi gani na sisi kuwapokea hawa mainvesta. Hii maana Royal Tour ni nafasi kubwa ambayo kila mtu anatakiwa ajiongeze kwenye nafasi yake, kwenye biashara yake, ili tuone kila mtu atamegaje huu mkate wa Royal Tour. Sasa sisi Hamidu Site tumekuwa na utayari, tukasema tuna nyumba ambazo tunasema tunaziuza, lakini tuna nyumba ambazo tutakakuwa tunazipangisha. Sasa na sisi tuwafungulie Watanzania wenzetu wanaokuwa na utayari kwa ajili ya kufanya investment, kwa ajili ya kununua nyumba na kwa ajili ya kufanya investment za namna hiyo, sisi tunasema tuko tayari, karibuni sana. Na hata kama wewe si Mtanzania ambayo unahitaji kufanya uwekezaji kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la wageni ambao wanaokuja Tanzania, karibuni sana Hamidu Site, tuko tayari kwenye safari ya Royal Tour. Nataka kutoa rai kwa Watanzania wenzangu ambao tumekuja kutafuta uwekezaji wa ndani, na sisi ambao ya kuisupport nchi na kuisupport kazi ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu, Watanzania tuko tayari. Kwa maana nzima sisi Hamidu Site tumekuwa na utayari kusema tuko tayari kupokea wageni. Lakini je, unayeuza nyama? Je, unayeuza samaki? Na vivutio vyetu vya Kiafrika, wageni wetu wanaokuja kutoka nje automatically wanatakiwa kukutana na vitu vya kutoka Afrika. Lakini kama hatujakuwa na utayari, tutashangaa au tutaanza kupiga tu kelele kwa jamani, tumechelewa, hatukujua, hatukufa. Kujua ni wewe mwenyewe unatakiwa ujue, kwa sababu kila kitu kinaongelewa, kila mtu anakisikia. Tuwe tayari, kila mtu kwenye nafasi yake. Unauza madini, unauza nyama, unauza vinyago, unauza kila kitu kinachotakiwa kiuzo kutoka katika nchi yetu. Tuwe na utayari kwenye kazi hiyo kubwa ambayo tumeshatengenezewa, hilo ni soko kubwa sana. Naamini tukiwa tayari kwa Tanzania wote, kila mtu akaamua kufanya kinachotakiwa tukifanye, naamini kila kitu kinawezekanika. Sisi tuko tayari Hamidu Site. Karibu sana.